karibu na asante kwa kuifuatilia Kim Media na kuifanya ndio sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori ya ndani na nje ya Tanzania. Yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele. Like, share na comment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya Kim Media. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot. Waswahili wanakuambia habari ambayo ni pambe imetaradadi. Na habari hii inamhusu Mama Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambapo wameweza kuungana. Sasa ni kitu gani ambacho wawili hawa wamekifanya mpaka wakaungana? Mimi ni kuambie tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukupa habari kamili. Kwanza kabisa, kama ambavyo tunafahamu Mama Diamond Platnumz anampenda, anamkubali sana Zari the Boss Lady, na hata kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao kina Tanasha, Hamisa na Zari, mwanamke ambaye anamkubali sana ni Zari the Boss Lady. Na hata tukiangalia ukaribu ambao Mama Diamond Platnumz anao kwa wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao ni tofauti kabisa na ukaribu ambao anao kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao wanawasiliana kila mara, kama ambavyo wenyewe wanatuthibitishia kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mpenzi mtazamaji, tukiachilia mbali na hayo na tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutuleta na kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe. Mpenzi mtazamaji, Mama Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka kuzua gumzo. Mama Diamond Platnumz ameposti video kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo anacheza na Zari the Boss Lady. Kisha kupitia video hiyo akaja kukomenti na Zari the Boss Lady, na mwenyewe pia akakomenti, na Mama Diamond Platnumz akakomenti tena kwa kumtag Zari the Boss Lady. Sasa moja kwa moja tunde tukaone vile ambavyo wameza kufisema kupitia komenti hizo ambazo wameza kuziandika. Na tukianza na Mama Diamond Platnumz, ameanza kwa kusema ukituchukia meza boga zimazima, kisha akaweka emoji ya kucheka na Zari the Boss Lady na mwenyewe. Akaja kucomment kwa kusema final say. Kisha Mama Diamond Platnumz akaja kucomment tena kwa kumtag Zari the Boss Lady na kusema kuwa soon natoa tamko, sitaki mchezo. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Mama Diamond Platnumz ameweza kuvisema, kuwa mkituchukia kupitia hii video yetu ambayo tunacheza, mimi na Zari, mkwe wangu Zari ambaye namkubali, meza boga zimazima, na Zari mwenyewe akasema final say. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Zari alikuwa anasubiri sana kwa hamu Mama Diamond Platnumz akiseme. Lakini pia Mama Diamond Platnumz hakuishia hapo, akasema kuwa soon atatoa tamko. Sasa ni wengi wameza kujiuliza ni tamko gani ambalo Mama Diamond Platnumz anataka alitoe, au ni kuhusu harusi ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu Mama Diamond Platnumz anamkubali sana Zari na kumpenda, na yeye ndiye ambaye anataka awe mke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anataka kabisa aanze kutangaza kuwa Zari ndio mkwe wangu kwa Diamond Platnumz, ndiye ambaye Diamond Platnumz anamuoa, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe ashawahi kusema kuwa sasa hivi anaanza mipango ya harusi, na maandalizi tayari yashaanza. Kwa hiyo hilo tamko watu wengi wameweza kulifikiria na kusema kuwa labda huenda Mama Diamond Platnumz anataka aseme kuwa Diamond Platnumz anamuoa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wale wanaochukia kumuona Mama Diamond Platnumz yuko
wapo karibu na Zari, tena katika hiyo video wanacheza wao wachukie tu, kisha wamezi maboga. Huyu ndio mama Diamond Platinumz bwana. Lakini pia mpenzi mtazamaji, Jumalokole hajaacha liishie hivi hivi kimya kimya, na yeye ameweza kutoa maneno yake. Sasa moja kwa moja tuende tukaone Jumalokole ameweza kusema kitu gani. Jumalokole ameanza kwa kusema hivi, tamko linakuja sasa, kisha akaweka emoji za kucheka na akaendelea kusema mshamuuzi mfuga mbwa na uchizi utawarudi wenyewe, kisha akaweka emoji tena za kucheka, kisha akamalizia kwa kusema sema mama sema, anaitwa mama Dangote mmoja tu nchi nzima kuda dadeki. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Jumalokole kichefuchefu, mtu mwenye maneno yake hapa mjini ambaye anaachifua watu wengi. Kwa hiki ambacho Jumalokole ameweza kukisema, inaonyesha kwa Diamond Platinumz kuna mtu kamchokonoa, ndio maana akasema kuwa soon atatoa tamko. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa inavyoonyesha ni kuwa kutokana na Zari the Boss Lady alivyomjibu mama Diamond Platinumz kuwa final say, kwa hiyo tamko hilo moja kwa moja litamhusu Zari the Boss Lady, kuwa mama Diamond Platinumz atasema mwachini Zari, enjoy na mtoto wangu Diamond Platinumz, kwa sababu Zari ndiye mwanamke ambaye namkubali. Kwa hiyo nyie semeni tu, na hata Jumalokole kusema kuwa mmemchokoza mfuga mbwa, kwa hiyo tulieni tu, kichaa kitawarudi wenyewe. Yaani wale ambao wamemchokoza mama Diamond Platinumz, hilo tamko ambalo atalitamka litawarudi wao wenyewe, kwamba litawakera. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusu hili ambalo linaendelea kati ya mama Diamond Platinumz na Zari, lakini pia kwa wale watu ambao wamemchokoza mama Diamond Platinumz, na pia ni tamko gani ambalo mama Diamond Platinumz anataka alitoe, mimi na wewe bado hatujafahamu. Hivyo ni kuambie tu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo mama Diamond Platinumz atatoa tamko hilo, mimi nitakuwa wa kwanza kukufikishia kwa ukaribu kabisa, mtazamaji wangu wa nguvu. Lakini pia nikukumbushe tu, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo yana trend na kumake headline kila siku, kwa sababu Kimedia ndio channel pekee ambayo inakufikishia matukio kwa urahisi kabisa, na yale matukio ambayo ni hot. Kimedia levels.